Hai, leo kwenye Photoshop nataka kuonyesha jinsi ya kutengeneza poster kama hii hapa. Unachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye file, una create new file. File unayotaka kutumia ukubwa ni 1080 na urefu ni 1350, ni portrait size kwa ajili ya Instagram. Na color code unayotumia ni sRGB, color profile ni hapa. Lakini haina shida sana kama utatumia RGB. Bits ni 8, lakini wakati na export naweza nikaibadilisha ikawa bits 16. Nita create. Kwa hiyo kishakuwa hivi, nitakuja kwenye zoom, nitaifit kwenye screen au nitabonyeza control au kuifit kwenye screen. Nikishamaliza nita place picha zangu sasa. Nitakuja hapa, nita place embedded, then nitakuja sehemu nilizoziweka hizo picha. Kwa nitachukua picha hii hapa, mfano hii nitai zoom hivi hapo, nitaiweka hapo sawa hivyo. Nikishamaliza nitaiset, nikimaliza nitaiweka hapo sawa. Kwa hiyo itakuwa kama hii, haina shida. Then nikimaliza nitakuja hapa, nitachagua nataka iwe black and white, alafu nitaiclip hapa kwenye ile. Then nataka hizi cyan naziondoa kabisa, alafu reds nataka nyeusi hivi hapo. Kwa nitaongeza 48 reds, inamaanisha nipunguza, nikienda hivi napunguza, nita create okay. Kwa hiyo nikimaliza hapo nitataka nita add new layer hapa, nita add layer juu, then nitakuja kwenye brush, alafu nitakuja hapa, nataka nichague brush, na kuna hizi brush, hizi ni general brush, ni hizi hapa zipo kwenye Photoshop download, lakini hizi zingine nimezidownload brush hizi.com nazipata. Kwa hiyo hapa nitafungua hii tone paper, hizi ni zingine nyingi, kwa nitafungua hapa, then nitachagua moja hapo, hii hapa naona iko okay, lakini unaweza ukachagua yoyote. Hii hapa ni nzuri, lakini kama nilikuwa nataka kuweka maandishi juu, maandishi nataka kuweka ni katikati, kwa nitachagua hii hapa, itakata juu na chini. Kwa nita click pembeni, then nitachagua color hapa, ni font color ni nyeupe, then nita click hivi. Nikishamaliza nitabonyeza control T, nataka ni fanye iwe kubwa, then nataka ikae kwa hivi kidogo hivyo. Kwa nikishamaliza nitai select hapa, then hapa chini sasa nataka ni add background nyingine. Kwa nita kuja hapa, nitachagua solid color, then nitachagua rangi yoyote kama hii, then nataka iwe tunaelekea kama kwa kijani fulani hapo, ni sawa. Then nitakuja kwenye hii picha yangu ya huyo mwanajeshi Spartans, then nitaipunguza opacity, unaona, hadi hapo, then nitaisogeza hapa. Ukiangalia kwa huku nyuma ni kama ina hash edge. Kwa hiyo nitakachokifanya nita add hapa layer mask. Nikiadd layer mask nitakuja hapa kwenye brush, then nataka nichague soft round brush. Kwa hiyo edge zake ni soft. Kwa hiyo unaweza right click ukaangalia kwamba hardness ni 0. Kwa hiyo nitafuta huko pembeni hivi, tafuta hivi, naona, na huko nitaifuta hivi, naona hapo ni sawa. Then unaweza nikamsogeza hapa, control T, nikamzoom out kidogo, hapo nikamweka hapo. Nikishamaliza sasa nitapanda hapa juu hapa, nitakuja nataka ni layer yangu ya model, kwa nita place tena embedded. Nitakachokifanya nitakuja kwenye posters, nataka nitumie picha ya huyu jamaa, nita click okay. Then hii picha yangu ina background kama ukiangalia. Kwa hiyo nitakuja hapo kwenye select, naweza nika select subject, lakini sitaki kwanza ku draw. Kwa hiyo nitabonyeza tu hapa select subject,
Photoshop yenyewe ita recognize. Kwa hiyo Photoshop ikisha select, mimi hapa nitakachokifanya nita add layer mask, then nitai convert hii layer yangu, nita right click, nitakuja hapa juu nitai convert, nita right size kwamba ibaki iwe ni sio smart object, then nita apply layer mask. Hii layer mask hapa nita apply kwenye hii image yangu. Nikishamaliza hii image sasa nitaishusha hapa chini ya hii stroke, hii paper tone yangu, then nataka ni resize ikae kwa hapa, unaona ikae kama hivi. Kwa hiyo hapa nitabonyeza control T tena, nitakuja hapa kwenye W, nitaivuta kidogo hapo, ni sawa. Nitaiweka kwa hapa, naona bado ni kubwa sana, unaona. Nitaipunguza tena hadi hapo, hadi hapo hivi, naona nataka iwe hivi. Kwa hiyo hapa sasa nitabonyeza control T kwenye hii, then nitapunguza kidogo, nitaifanya hiyo hadi hapo, then faster hadi hapo, then faster nitampandisha juu kidogo hapo, nitaishusha tena hapa hadi hapo. Kwa hiyo nikishamaliza hapo nitaanza kuadd maandishi. Kwa hiyo nitabonyeza hapa juu, then nitakuja hapa, nitachagua kwanza front, nataka nitumie Anton. Kwa hiyo nitaandika yale maneno kwamba night, then nita double click, alafu nataka nichague hii rangi ya nyuma ya background, ndio rangi ya maandishi night, unaona. Kwa hiyo nita double click ni select yote, then nitapunguza size, maana nitaweka 20, nita click okay. Alafu nitakuja tena hapa, nitaandika sehemu yote night, nataka niandike hii wonders. Kwa hiyo nitakuja hapa na maneno nitaandika wonders, night of wonders. Alafu nataka spacing iwe -60, zisogeleane zaidi, -60 hapo. Nitaishusha hapa chini, nataka space iwe hapo juu hapa hivi. Kwa hiyo nitaipandisha juu kidogo, na hii hapa nitaipandisha, nataka hii hapa. Kwa hiyo hii nitaisogeza kidogo kwa arrow keys hadi hapo, na hii nitaishusha kidogo hadi hapo. Kwa nitabonyeza control T hapa tena, nitashika alt, nita scroll kwenda nyuma, then nitashika shift, nataka niongeze tu hapa chini hivi, nataka niivute kidogo hivi. Kwa hiyo nitashika tena alt, nita scroll kwenda mbele. Kwa hiyo nitaipandisha hapa, wonders nitaiweka hapo, kwa hiyo nitakuja, kuna hii off, hii off. Utakuja hapa sasa, nitaandika tena front inajitegemea, nitaandika night off, night off. Afu nataka hii kala yake iwe inaenda kwenye unjano fulani. Kwa hiyo hapo ni sawa. Kwa hiyo nita click hapa kuicheck, nitakachokifanya nitaishusha hapo, unaona, night of wonders. Kwa hiyo hapa kilichobaki ni kuadd vitu vingine kama hii theme, yani kwamba lengo la hii ni nini, kwamba theme nataka nitabonyeza shift na hapa niweke hizo theme, itakuwa ni
theme yetu ni nini? Ni breaking the chains, kwamba ni kufungua chain zote, kwamba tunaandika breaking chains. Kwa hiyo hapa sasa nataka nitumie font Monserrati, nataka iwe bold kwa sasa hivi, then size nataka iwe 12 hapo. Naam. Alafu nataka hapa iwe -60s. Then nitakuja hapa kwenye shapes, nitachagua rectangle, nitakuja hapa juu ya hii, nitachora rectangle yangu hivi. Then hii rectangle nataka isiwe na stroke, iwe na fill color yake nataka iwe hii hapa. Kwa hiyo nikishamaliza nitakuja hapa, nitashushia chini ya hii text, then nitatumia arrow key kuiposition vizuri. Nita double click hii text yangu, nitaibadilisha color iwe white. Unaona? Kwa hiyo nikishamaliza nitakuja hapa kwenye, nita click hii shape yangu, rectangle shape. Nitakuja hapa kwenye properties, nataka nipunguze upana, kwa hiyo nitaivuta hii W hivi kwenda nyuma. Hapa nimeivuta sana, acha nipeleke mbele kidogo hapo, afu nirudishe hivi. Kwa hiyo mpaka hapo itakuwa sawa, unaona? Kwa hiyo nikishamaliza nitachagua hii rectangle yangu, nitashika shift au control, nitachagua na ya juu, then nataka ziendane. Kwa hiyo nitaivuta hii hapa hivi, hii nitairudisha hapa, hii off nitaileta hapa hivi, na hii hapa chini. Sasa nitazichagua tena zote mbili, then nitazi align hivyo. Kinachofuata nataka ni add hiyo Facebook live. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuwa niko hapa kwenye text ya juu, nitakuja kwenye place na nitaiplace embedded, lakini ni PNG. Kwa hiyo na PNG file zangu na hizo icons. Kwa hiyo nitachagua Facebook live, hapa hamna, kwa hiyo itakuwa hapa, hii hapa. Kwa hiyo hapa, kwa hiyo mimi ninachokitaka ni hii Facebook live. YouTube live sina shida nayo, kwa nikisha select nita-add layer mask, then hii hapa sasa nitabonyeza Control T. Nikishamaliza kubonyeza Control T nitai-resize hivi, unaona hivi, then nitakuja nitaiongeza kidogo, nitaiweka hapa, kwa sababu huyu jamaa nataka nibuni hii poster kwamba anafanya hii tukio Facebook live. Kwa hiyo nita add text, nitakuja nita type sehemu yote, nitaandika service. Afu nataka leo na rangi kama hii. Kwa hiyo nita click hapa kuchagua color, then nitachagua color haya maandishi ya nyuma, nita click okay. Nitakuja kwenye move tool, nita replace hapa. Nishamaliza, nita select tena, nataka liwe hivyo hapo. Nishamaliza nitakuja hapa, nitachagua T, nita click hapa. Nataka ni assume kwamba ili itafanyika saa 1 kwa Tanzania, kwa nitaandika saa 1 PM, saa 1:07 alafu PM. Hii nataka liwe bold, then nataka liwe -60, hiyo zimesogeleana hivyo. Afu nitaliweka hapa, nataka nimwambie huyu mtu kwamba hii itakuwa ni East African time. Kwa nita click hapa, nitaacha space, nitaandika East Africa time, lakini hii hapa nataka nifanye iwe ni regular, unaona iwe hivyo.
Alafu hapa juu nataka niandike ni lini. Naandika tomorrow. Kwa hiyo nitaji double click ni select, then nataka liwe ni Monserati. Nataka liwe ni semi bold, then iwe negative 16, it's okay. Acha tuweke hiyo medium. Alafu size nataka na size ndogo, nataka na 10, then nitaweka hapa, nataka lipungue tena 8. Naona, kwa hiyo nikishamaliza hapo 8 nitaweka hapa. Naona taifuta hii tomorrow, taiweka hapa kwa align. Then hapa juu kilichobaki sasa ni kuandika jina la huyu. Ninasema nitamuita prophet, lakini nataka liwe ni la herufi ndogo. Alafu nataka front, nataka nitumie front inaitwa believe and faith. Kwa nataka niweke script front, alafu front nataka kutumia ni believe. Hii hapa inaitwa believe and faith, nataka hii hapa. Alafu hapa nataka 0. Alafu nataka nipunguze size, lakini nataka hii P iwe na herufi kubwa, sio hivyo. Nataka ianzie hapa hivi. Alafu nataka nipunguze font size mpaka 48. Prophet wangu namuite Adrian. Nitaandika hapa Adrian. Nikishamaliza nitakuja hapa, nitachagua Monserati. Nataka iwe bold, nataka iwe herufi kubwa, then nataka iwe dogo. Hapo ni sawa, nitaiplace hapa. Lakini pia nataka niweke jina la kanisa, logo, lakini nitashumu kwamba ni FPCT Tanzania. Kwa hiyo nitachagua hapa front, nataka nitumie Monserati. Alafu pia nataka nitumie ni bold, then nataka font iwe ndogo. Alafu nataka herufi kubwa. Alafu nataka nipunguze tena. Hapo ni sawa. Kwa hiyo nitabonyeza hapa, nitalisogeza hapo. Kwa hiyo lakini naona kama ile yangu bado ina mwanga sana, kwa hiyo nitaipunguza tena opacity mpaka hapo. Kwa kufikia hapo tumeshamaliza kutengeneza posta yetu ya kanisa kwa kutumia Photoshop kwa steps chache na nzuri na zinazoeleweka. Usisahau kusubscribe na kulike kwa ajili ya tutorial zingine zinazoendelea kuja. Asante.